Ni kidimbwi cha Nanya, kidimbwi kilichochimbwa miaka 10 iliyopita kusaidia wafugaji wa maeneo haya ya Matakul, Oropoi na Sogai na Nanya ambao mifugo wao walikuwa kitaabika kwa kiu. Miaka 10 baadaye, idadi ya watu na mifugo wanaofaidi kidimbwi hiki imeongezeka, lakini cha kusikitisha ni kwamba serikali hajachimbia wakazi hawa visima vya maji safi ya kunywa. Hali hii imesababisha wakazi zaidi ya 5,000 kutoka vijiji hivi kunywa maji ambayo mifugo wamechafua. Ukienda unakuta ni nyangau imechesia ndani, watu anachesia na anaogelea. Mtu akikunywa tu anapata derea, ni derea. Anaara, anatabika, hata mtu mwingine anakufa kwa hiyo, kwa chaura hiyo maji. Chanzo cha maji ya kidimbwi hiki ni mvua, na kwa sasa maji haya yamebadili rangi na pia mimea kukua, hali inayofanya maji kuwa hatari kwa afya ya binadamu na hata kwa wanyama. Kwa sababu anasema hiyo maji anapokunywa anapata shida ya kifua, kifua kikuu, kwa sababu hiyo maji ni green. Kwa nini? Hakuna ile maji safi karibu na hiyo, na hiyo waterfall. Kwa kuwa hakuna hiyo maji safi, utafanya nini wewe? Si utakunywa hiyo maji tu. Gamia na kojoa hapo, punda pale, hiyo umbwa inaoga pale, mtu anaogea hapo, mtu anafulia nguo hapo, utakunywa hiyo maji. Wakazi ambao wanaishi karibu na kidimbwi hiki cha Nanya hawana la ziada na wanalazimika kuyanywa na kuyaoga, huku watoto wadogo wakiendelea kuchezea maji haya bila kujua hatari ya kiafya inayowakodolea macho. Kutokana na haya, daktari wa kliniki ya Oropoi anasema wagonjwa wengi wameathirika na ugonjwa wa kuendesha. Yeah, it's green color because of contamination. The animals use and the people use. Licha ya kaunti ya Turkana kupokea zaidi ya shilingi bilioni 30 kutoka serikali kuu kuleta maendeleo na huduma karibu, maji bado ni changamoto haswa maeneo haya. Where we are not able to get boreholes, we have had to spend money on water tankering. In every sub-county, we have a water truck that is always fetching water from one high yielding bore and making it available to schools, to communities and villages to be able to relieve water stress communities. Wakazi wa vijiji vya Nanya, Matakul na Sogai na Oropoi wana ombi moja tu kwa serikali. Wanakumbwa na kiu na wanahitaji serikali iwachimbie visima vya maji ili kuwaepusha na maradhi yanayowaandama kila kuchao. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi, kutoka Nanya, kaunti ya Turkana.